Nawashukuru hawa maaskofu na viongozi wetu wa dini ya Kiislamu waliotunenea maneno ya wazi. Askofu Mwaura amesema nimepata mafunzo ya ajabu leo. I must confess, I have never seen it the way Bishop Mwaura has put it today. Whoever said life is a journey in learning said the truth, because today I have learned many things. Nimejaribu kusoma soma. Nimejaribu kusoma soma, niko na madegree kadhaa. Lakini hapa pia nimepata mafunzo. Kwa sababu askofu ametufafanulia kwamba kumbe ahadi kutimia inahitaji subira. Naona sababu tunasumbuka sana kwa sababu hatujaelewa vizuri. Tunataka mambo yawe leo haraka haraka hivyo. Lakini tumefundishwa hapa na viongozi hawa wetu wa dini, wametuambia zile ahadi zote tunatimia. Nafikiri hata sisi kama viongozi za zingine tunatoa ahadi lakini hatujapangia vile itangojewa. So ndio tunakuwa tunapata matatizo upande moja kama viongozi kuzitimiza, upande mwingine kama wananchi wakingojea zitimie. So umetusaidia. Hata mimi askofu umenisaidia sana. Nimeelewa kumbe hizi ahadi nimetoa, kumbe kuna muda hapa ya kungoja ndio iweze kuti. Sasa zingine hata mimi nauliza mbona hii ahadi imechukua muda mrefu. Kumbe nakosa kuelewa, kumbe iko iko kungoja hapa katikati. So tuta endelea vile ume tufundisha na vile umetuwasia, ili sote tuweze kutimiza malengo yetu kama taifa kwa kuyafuatilia yale mipango yetu yote, tukiongeza na kule ndani, tukichanganya na subira, ndio malengo yetu, mipango yetu yaweze kutimia kwa mpango, kwa mapenzi ya Mungu na kwa makadirio ya vile tunaweza kwenda mbele pamoja.